uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Sabona, tunafahamu siku ya jana timu yetu ya Taifa Stars walikuwa na mchezo dhidi ya Uganda, na mchezo huu dakika 90 ziliweza kumalizika Uganda akiongoza bao moja. Sasa siku ya jana bwana, kuna tukio ambalo liliweza kutokea na mchezo huu lisimama takribani dakika 20 hivi. Sasa siku ya leo bwana, taarifa ambayo imetufikia hivi karibuni ni kwamba polisi wameweza kumshikilia mtu mbaye aliweza kusababisha tukio hili la umeme au taa za pale Mkapa Stadium zikaweza kufifia na zingine kuzima, kitu ambacho kilisababisha mchezo huu kusimama kwa muda. Taarifa ambayo imetufikia hivi sasa ni kwamba polisi wamemshikilia mtu mbaye aliweza kusababisha kwa makusudi tatizo hili. Bwana, mimi naweza nikasema kiukweli, siku ya jana Taifa Stars aliweza kuonesha uwezo mkubwa, lakini Uganda bwana walijituma sana dakika za mwishoni na wakaweza kupata matokeo mazuri, kupata alama tatu. Mimi naweza nikasema kiukweli Taifa Stars kwa sasa tupo sehemu nzuri sana, na mechi ambayo inakuja hivi karibuni ni mechi ambayo Taifa Stars anakipiga dhidi ya Niger, na siku ya jana bwana ni mchezo ambao ilibidi tushinde, lakini shilingi haikuangukia kwetu. Bwana, mimi nikukumbushe tu ili usiendelee kupitwa taarifa zetu za kimichezo na burudani, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.